بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. حقيقة سلجين ونموغوكو منزنغو كتك وجواك ني علماء. علماء ني ونازووني ني جمع عالم علماء. يعني منزنغو أمسيما حقيقة سلجين إنما نيادات حسن. يعني حكونا للوك يخشى الله من عباده العلماء وموغوباو منيزمكو كتك وجواك ني ونزوون نها ونزوون دو كتك موالي الإمام شافعي الإمام بحنيفة سيما إذا لم يكن العلماء وولي الله فليس لله ولي. إكي ما علماء ونزوون سي موالي ومنيزمكو بس منيزمكو هانا wali. Ikiwa wanazuoni hakuna wali basi mwingine hatopoa. Na kwa nini wanazuoni ndio wamogopa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wao ndio wamjua Mwenyezi Mungu. Wamjua Mwenyezi Mungu kwa elimu zao. Na wanazuoni wote wenye elimu ndio wanaomogopa Mwenyezi Mungu. Na utaona hata wengine wasiokuwa Waislamu katika elimu zao, wakiwa elimu zao zimekubaliana na Uislamu na Qur'ani pia waslimu. Na nikisema wanazuoni, si lazima wanazuoni wa hadithi na sera na hadafiki. La, wanazuoni ni kila aliyosoma ni mwanachuoni. Ikiwa wajua sera, wajua hadithi, wajua fiki, wajua lugha, wajua nahu, wajua ilmu tibi, wajua ilmu kimia, wajua ilmu psychology, biology, wajua asria, wajua science, wajua yani elimu zote, wajua falaki zote. Yani wanazuoni si elimu maalum, wanazuoni ni elimu zote. Katika ile elimu ndio tamuogopa Mwenyezi Mungu. Wewe ukisoma jiografia, katika ile jiografia ndio tamuogopa Mwenyezi Mungu. Ukisoma utabibu, katika ile utabibu ndio tamuogopa Mwenyezi Mungu. Ukisoma elimu nafsi, katika ile psychology tamuogopa Mwenyezi Mungu. Ukisoma asria science, katika ile science yako mtamogopa. Kwa wale wanaosoma wanatafana ni kwa elimu ndio wamogopa Mwenyezi Mungu. Hasa ikia wanaosoma zile alat na ile masomo mengine wamogopa Mwenyezi Mungu. Je, ni kusoma Qur'ani na hadithi wataka muogope Mwenyezi Mungu namna gani? Hiyo ndio inaitwa mafhumu muwafaka. Yaani hao ndio wataka muogope Mwenyezi Mungu zaidi. Na darasa letu leo itakuwa ni mada mbili. Mada kwanza ni hasara kubwa tuloipata katika siku ya jana na siku ya leo, na mada pili kueleza kwa ufupi ile rehla, rehla tu daawia, rehla yetu ya dawa ilikuwa namna gani. Mwanzo tumemkosa mwanachuoni mkubwa sana ambaye alikuwa yuko Tanga, Alhabib Alallama Addaya Almujahid Alkabir Almutawadha Said Sharif Hussein بن هاشم المساوى. شريف حسين بن هاشم مساوون من أجوان مكبسان نعم سوما كو شيخ محمد أيوب تانغا نعوي دو اللي تنكيا ديني أكي تنكيا طريقة أكي تنكيا علم أكي تنكيا وإسلام نعي دو اللي فاني كازي كبسان نعي نالعلامة داية الكبير المجاهد شيخ محمد بن بكر البرهان شيخ محمد بن بكر البرهان. Hawa wanazuoni wili wamekatarehe katika Tanga. Tanga ilikuwa ina mizozo mikubwa ya Mawahabi na Answari. Lakini hawa wawili wakapambana, wakastedi, wakawa tayari kwa lolote mpaka wakakisha wakawamaliza Mawahabi. Mpaka Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan akatuma kasida yake maarufu ile Maulidi Sibida. Sisi twasema yafa funueni mukatwa. Ibnu Taimia kasema hili kasida ametunga Sheikh Abubakar wakati alipopambana na Mawahabi, na Mungu akaitilia kabuli na ikubali. Mpaka leo kasida hii ni tamu, na mpaka leo watu waipenda, na mpaka leo ina shime kokote kitoa, ina shime hapa kitoa shime itaanza, yani haitakaliki wala haimaliziki utamu wake. Ndio kajabu wa kastaini, maneno makubwa sana alitupa kastaini kusema kupambana na Mawahabi na wakawashinda.
Kwa katika mashekhe wakubwa wanaotumikia tarika na dawa ni katika baada ya wazee kina Sheikh Ayub, Sheikh Muhammad Ayub, kina Sheikh Sulemani, kina Sheikh Muhammad Hariri, kina wanazuoni wengi kwa sasa tuna kina Sheikh Samir, kina Said Ahmed Hashim. Lakini Sheikh Sharif Hussein alitumikia tarika. Na leo ndo alizikwa, alikufa jana siku kubwa siku nyuma kashwa leo saa 4 Tanga. Huyu ni mwanachuoni wa kujua mfano kwa kila kitu. Ukitaka kujua mwanachuoni al-ulamaul amilun, al-ulamaul mukhlisun, al-ulamaul muttaqun, al-ulamaul mutawadhaun, basi ni huyo. Ukitaka kujua wanazuoni wa chaji Mungu ni yeye, wanazuoni ni tawadhu ni yeye, wanazuoni ni ikhlasi ni yeye, wanazuoni alikuwa mwalimu yeye, na alikuwa na mahaba makubwa sana ya kumpenda mzee wetu al-Imamul Hadir Said Muhammad bin Sharif Said al-Bin. Walikuwa marafiki sana. Yeye akimpenda sana Ustaz Muhammad na Ustaz Muhammad akimpenda sana ni. Hata tu nani akokipenda mwenzake zaidi namna wanavyopendana. Tosheka Habib Sharif Hussein alikuwa akija ziara wakati wa mzee wetu, lakini alipokufa mzee alikuja mwaka mmoja akashindwa. Akahudia tu kuanzia kwenye istiradhi mpaka kwenye ziara mpaka kahawezi tena kuja kwa mamruyu alikumbuka Ustaz Muhammad walia. Na sipo tu mpaka Tanga akituona sisi watu kwa Ustaz Muhammad hulia. Akituona ile mujaraba kutuona mkumbuka Ustaz Muhammad hulia. Akitajiwa jina la Ustaz Muhammad alikuhudia ile jina tu angele mahaba. Nani ambaye ampenda mwenzake mpaka kufika hadi kutajiwa jina lake hulia. Tena miaka usiriku kwa ni mwaka moja, miaka yote Ustaz Muhammad yao basa tanza kulia. Hata kwa hata wezi kukaa, nakumbuka rafiki yangu, nakumbuka ndugu yangu, nakumbuka bu yangu. Yani yale mahaba, kila kimkumbuka Ustaz Muhammad walia, kila kiona Ustaz Muhammad walia, kila kijisikia jina Ustaz Muhammad ilia. Na ni mwanachuoni ambao kama mutasawif, ni mtu ambao kama tasawuf, ile tasawufu milala. Ni mwanachuoni amesomesha, amefanya kazi. Ni mwanachuoni alikuwa ni da'yan akilingania. Ni mwanachuoni alikuwa na tabia mzuri. Alikuwa tabia mzuri, alikuwa na ukarimu. Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa maradhi, wa ugonjwa. Alipata mtihani sana, akawa mgonjwa mpaka akashindwa kusomesha. Akawa mgonjwa mpaka akashindwa kufanya darasa. Akawa mgonjwa miaka kadhaa akitibiwa kwenda Dar es Salaam, akipelekwa Dar es Salaam akendi Tanga mpaka mauti akamjilia, mpaka kafa Dar es Salaam. Kwa yeye ndio kijizo. Tena tosheka kwa ni mwanachuoni ambaye ni katika Ahlul Bait Rasulillah. Yaani mwanachuoni aliyokuwa sharifu. Mwanachuoni daraja na usharifu ni daraja. Mwanachuoni mwenye tawadho, unyenyekevu. Mwanachuoni mwenye bidii. Mwanachuoni ambaye mwenye tasawufu, ilmu yake ilikuwa ni kubwa. Dua zake zilikuwa ni kubwa. Kina alwaridat, kina almustajaddat, zitu za tasawufu zilikuwa zikubwa. Alikuwa akisomesha kitabu Hikam al-Atwaiya. Kuna Hikam al-Atwaiya, kitabu kikubwa cha tasawufu cha Ibn Athaillah As-Sakandari. Ibn Athaillah As-Sakandari, kitabu kikubwa cha tasawufu. Yaani tabicho ni mifano ya tasawuf. Yeye akisomesha na mzee akienda katika Ramadhani Ustaz Muhammad, basi akishirikiana katika darasa kabla dhuhuri kusomesha kitabu kama hicho, akieleza waridat na mustawridat na mustajaddat, yani kueleza tasawuf. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana. Mtume sema la mautu kabilatin aisara inda Allah min mauti alim, yani kufa kabila nzima kwa Mwenyezi Mungu ni sahali kuliko kufa mwanachuoni mmoja. Yani afadhali kabila mzima, jana tumeeleza, ife kama mwanachuoni. Tena sio nikiwa upinga, ikiwa ni hamu na kazi, ikiwa hamu kusoma, basi afadhali kabila yenu ife kama kufa mwanachuoni mmoja. Sasa mwanachuoni ni pengo thulma tu, ni pengo sozibika. Yani mwanachuoni hana badali, mwanachuoni hana badali. Afaya amekufa, nani badali yake? الإمام الحادث سيد محمد شيخ سيد البيت، ناني بدلياك. الحبيب سيد البدوي، ناني بدلياك. العلامة سيد الرحمن الختامي، ناني بدلياك.
الشيخ محمد بريتي ناني بدل ياكي على بيبا محمد مشروط الحداد ناني بدل بس تقوم بيبو ناني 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 وو كلا عندو كاو عندو كان يلي مياك ناني حبيب حسين ناني بدل ياكي فكا مفتي مكوبوا عم الشيخ التنزانية الشيخ باكا بزبير حفظ الله أكتشغوا كتكوانا زوني توب تنوى تنزانية كومي بس موجة نيهي يعني ما برازة العلماء لكي تايفة لا تنزانيا مزيما كتكوالي ونازوني كومي بس يهي يوكو نيكوكوا أمموامي إنسان كوني pengo na masikitiko makubwa sisi ni kumombea Mwenyezi Mungu amweke pema pamoja na wema na atoe badali yake ambayo ataweza kuitumikia dini na tareka lakini al-Habib Sharif Hussein ndio kiigizo cha wanazuoni ndio kiigizo cha Ahlul Bait ndio kiigizo cha viongozi ndio kiigizo cha mahaba cha mapenzi ya kupendana yeye na mzee wetu al-Imam al-Hadith Muhammad Sharif Sadibin ni kigizo cha kupendwa na watu na kupenda na watu na tawadhu bali alikuwa hundani kumwona mnyenyekevu kumwona tamaa labda hajui kitu lakini alikuwa ni bahari kufanya darasa Ramadhani kufanya darasa fungo sita kufanya darasa kusomesha Mwenyezi Mungu amweke pema pamoja na wema hii ndio kwa mukhtasar na inshallah jana tumemsomea katika msikiti wa Juma wa zamani na leo hapa pia tutamsomea tena matayasara hikma ili thawabu na yeye zimfikie Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake li raudhatan min riyadhi jannah bustani katika mabustani ya pepo.